Sa kijana akamwambia, si ingine tulisameana kama tulikuwa tumekosana. Akamwambia, mimi sikutaki hata vile unakaa, mimi sikutaki hata vile unakaa, unakaa mchafu mchafu hivi, mimi sikutaki. Kijana akamfanya, kweli kabisa umesema niende? Msichana akasema ndio, niende. Ndio akamwambia ni sawa. Na tangu siku hiyo, ilikuwa last week, tangu siku hiyo sijasikia malalamishi yoyote. Mimi nilikuwa nasoma kwa nyumba, ndio nilisikia scream ya msichana kwa sauti sana. Nikatoka mbio kwenda hiyo room next. Nilikuwa nadhani ni room 3. Kwenda room 3 nikakutana na watu wa room 3 wanakuja pia. Sasa ndio tukaingia room, ndio tukaanza kuingia kujaribu kufungua mlango ya room 2. Mimi wa kwanza ndio nilieka mkono. Kuweka mkono ikafinywa. Kufinywa ndio nilionea mtu anainua kisu refu. Wakati niona damu nikavuta. Kuvuta mimi nikatoka mbio wakati nilishtuka. Nikaenda. Ndio nikakuja huku kuanza kuscream. Nikiwa na scream hivyo, watu wengine walisikia wakakuja. Ndio tukaanza process ya kwanza kuvunja mlango. Tukiwa tunavunja ni sababu curtain ilikuwa imetaweka kidogo hivi. Tulikuwa tunaona ndio alikuwa amelala hapo chini akifanya kichwa hivi. Katika harakati ya kupiga nduru, majirani obvious wakakuja, si ndio? Wakapata like msichana amedungwa visu. Sasa kijana katika ile harakati like pia anataka kujua, maanake ashajulikana, si ndio? Pia akajidunga kisu hapa na akajidunga nyingine kwa tumbo. Matumbo pia ikaanza kutoka. Lakini sasa kwa ile hamaki ya watu wakamvamia, wakaanza kumpiga, wakampiga kitutu, lakini kwa sasa tuseme yuko hali mahututi. So we did receive a patient who was brought in about maybe 2 hours ago. The patient was in a critical condition. He had sustained a deep cut wound to the neck and also a stab wound to the abdomen, as well as some degree of head injury. So we managed to stabilize the patient, and currently the patient is in theater.